Tupo katika uzinduzi wa Dr. Wema Chamshama na nimefanikiwa kukutana na mwimbaji mkubwa kabisa wa nyimbo za Injili toka 254 nchini Kenya ambaye anatambulika kwa jina la Evaline Muthoka. Nani? Evaline Muthoka, mama wa digital. Kwa nini mama wa digital? Kwa sababu unajua matendo ya mwanadamu ndio inafanya anakuwa analog. Lakini ukipenda Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu, basi unasifika kama digital. Yeah. Dr. Wema kutoa Kenya mpaka hapa, hebu kakulipa kama shilingi ngapi hivi? Hiyo ni yangu na Wema. Hiyo ni yangu na yeye. Kidogo. Hiyo ni yangu na yeye. Maybe kama kuna mwingine ananihitaji, basi tukiongea ana kwa ana ama kwenye simu, basi tutaweza kuelewana. Hebu tuambie mahusiano na Dr. Wema mlifahamiana vipi na ilikuwaje kwaje? Dr. Wema amekuwa mwenye ananifuata sana kwa Facebook, amekuwa rafiki yangu kwa Facebook, amekuwa ananifuatilia mambo zangu, na sasa unajua ninapenda sana mashabiki wangu. So alipo ni approach na tukaongea vizuri na imebidi nimefika kwa sababu napenda sana mashabiki wangu. Hata wale ambao wako kule Mbeya, wale ambao wako kule Tarime, wale ambao wako kule Mwanza, mimi hufika pale. Yeah. Na mapokezi yalikuwaje kwaje? Mungu tu. Yaani siwezi kunena kwa sababu unajua nikinena naweza sema uongo, lakini yule ambaye alipokuwa mahala pale akiona atasema huyo mwanadada hapo sasa. Umefikia hoteli au umefikia nyumbani? Hapa niko nyumbani. Hapa niko nyumbani. Tofauti kati ya uimbaji wa Tanzania na uimbaji wa Kenya ni upi? Uimbaji sasa hivi, uimbaji wa Tanzania na wa Kenya ni kama unataka kufanana tu. Kwa sababu sisi ni jamii moja. Kile ambapo kiko hapa haiwezi kosa kuwa kule. Na mwimbaji gani ambaye umefurahishwa naye sana katika, umefurahi kumuona katika uzinduzi wa Dr. Wema? Mungu ni Mungu tu. Robert Mwangila Hivyo nimeitisha vizuri. Nani Mwangila? Christopher Mwangila. Yes. Huyo nampenda sana. Na nimependa sana kuwa pamoja naye kwa sababu nyimbo zake zinanibariki sana. Na labda umepata nafasi labda ya kuonana naye, labda ya kuzungumza naye baada ya pale kuperform yeye? Tunazungumza, hata kesho ako Kenya, so ni mtu tunafahamiana. Inasemekana pia Wakenya ni kati ya watu ambao mnapenda sana Watanzania. Hii imekuwaje kwaje? Yaani kwa nini unapenda sana Watanzania? Kwa sababu ni ndugu. Unajua Tanzania ni nchi jirani. Kitu kikifanyika pale lazima tunawapokea vile tulivyopokea Rose. Rose ni sisi tulimpokea. Yawezekana umesikia interview yake akisema asante sana Evaline Muthoka, mimi ndio Evaline Muthoka. Wale ambao walikuwa pamoja na Anna na Solomon mkubwa tulikuwa pale kwa ajili ya dada wetu. Lakini Tanzania ni nchi ya jirani, lazima tuwapende. Ndio maana tukikuja hapa tunaona tuko nyumbani. Ukisikia neno kiki, wewe unalitafsiri vipi kiki? Kiki, unajua ni vyema kufanya mapenzi ya Mungu ndio upate kiki. Lakini ukifanya mambo yako binafsi ndio upate kiki, hakuna mahali utatoboa, utaenda mahali. Ni mwimbaji gani wa Tanzania ambaye unamkubali sana? Yaani unamkubali, unatamani ni leo kesho ufanye naye collab? Wote. Nitaka mmoja. Na moja wote. Siwezi taja moja kwa sababu nikitaja moja hiyo nitasema uongo. Nawapenda wote. Labda ni mwimbaji gani pia wa Tanzania ambaye yani unamhofia sana ukimwangalia ule moto, yani siwezi kabisa kusogelea? Hata yule anayetoka chini anaweza kuwa moto hata kushinda yule wa juu, kwa sababu aliye chini mngojee juu na aliye juu mngojee chini, na Mungu atatumia zile vitu vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. So hakuna mtu mkubwa wala mdogo, wote ni sawa machoni pa Bwana. Amina. Sema jibu yako. Ni vigezo vipi vya studio ambavyo huwa unaviangalia kabla ya kwenda kurekodi? Vigezo. Ile studio fulani kama mimi kwenda kurekodi mpaka iwe na kigezo hiki na hiki. Unaweza kwenda kwa studio mbaya mbovu sana, lakini naweza toa nyimbo ambayo inaguza na hiyo nyimbo ipate kutoboa. So studio sio uimbaji. Uimbaji ni upako kutoka ndani. Inasemekana pia lakini waimbaji wa kike bwana mpendani. Hiyo ipo Tanzania tu au mpaka huko Kenya ipo? Nataka nikuambie yule ambaye ana wivu ndani yake ndiye hawezi kupenda cha mwingine, lakini ukipenda mwenzako naye utabarikiwa zaidi. Tuongelee sasa huduma yako, na nyimbo ngapi mpaka sasa, una album ngapi? Karibu nyimbo 120. Nyimbo? I'm not analog, I'm digital. Ukiwa na maono utasonga mbele, mwanamke kimbele. Upuuzi. Nyimbo nyingi sana za Kiswahili, za Kijaluo, za Kikamba. Mimi ni mkosa kabila.
Ndio maana pia nyimbo zangu nyingi unakuta naimba nyimbo pia za Kenya, za kuombea taifa letu la Kenya. So sijachagua kwa sababu mimi ni Mkenya. Okay, na nyimbo zako labda huwa unazipata katika mazingira gani? Kila mahali. Unaweza pata kwenye gari, unaweza pata sokoni, unaweza pata kwenye, wengine wanaicheza pale kwa sababu hata kwa mahali watu wanakunywa kwa sababu ni wimbo inabariki. Maana saa nyingine kuna mwingine pale alikuwa anakunywa pale, lakini akisikia wimbo anaweza kuacha pombe yake na aende abadilishe maisha. Nimeona wengi wanasema hii wimbo nilisikia nikiwa mahali nikilewa, lakini nilipoisikia ilipata kuniguza na sasa hivi nimeokoka. Wengi wameacha kuwa wakahaba, wanamtumikia Mungu sasa hivi kwa sababu ya nyimbo ambaye tunaimba. Amen. Kwa hiyo nyimbo za injili kupigwa fresh tuacha ipigwe. Sijasema ni lazima. Lakini kwa nini huyo mtu achukue hiyo wimbo apate kuicheza pale? Ni kwa sababu hiyo wimbo inahudumia mtu. Inahudumia mtu. Na pia wacha nikwambie, wasipofanya hivyo, hawa watu ambao wanafanya ulevi nini na nini, wakina nani watawafikia? Nani atawafikia pale? Ili wajue ya kwamba kile wanachofanya ni kubaya. Lazima tuwatafute, wakuje waokoke, wamjue Mungu ni nani. Yawezekana ni stress imefanya ameingia pale. Sasa kupitia wimbo, saa nyingine wimbo ilikuwa tu kando, hata mahali jirani ameweka wimbo, atasikia na atapata kubadilika. Nimeona wengi. Yeah. Hebu tuambie mipango yako ya 2020 ni ipi? 2020 ni kuvamia Tanzania. Ni kuvamia Tanzania sasa. Kuvamia kwa namna ipi? Kuvita ama kuvamia kwa namna ipi? Huduma. Nimekuja nyimbo zangu zimechukuliwa na Umoja Audiovisual na Mamu, lakini nilikuwa busy kwa sababu kunipata pia si rahisi. Lakini niliambia Mungu mwaka wa 2020 nipe kibali sasa nipate nafasi ya kuingia Tanzania, kwa sababu unakuta wananipigia simu lakini sipatikani. Saa nyingine niko Rwanda, niko Kongo, niko South Africa, so unajua ni ngumu. Yeah. Tunaomba basi akapela nyimbo yako kwa ufupi. Kuna wimbo moja inasema wanadamu wana maneno mengi, yani wanadamu wana maneno, midomo perepere, mikono ngongo, miguu patapata ya kutafuta downfall yako. Na ingine inasema shetani kazi yako ni ya upuzi, mambo yako ni ya upuzi, kazi zako ni ya upuzi, biashara zako ni ya upuzi, faida yako ni jehanamu, kuzimu. Hiyo ya kwanza, lakini kama hatujamsema mtu hatujawalenga watu fulani kwenye hiyo ya kwanza, ile akapela nyimbo ya kwanza. Hiyo unajua mwanadamu akiona unainuliwa na mali anasema wewe ni mwizi. Ukiinuliwa zaidi anasema wewe ni Illuminati. Ukinona kama mimi anasema unameza vidonge, lakini ukikonda anasema una ukimwi. Sasa mwanadamu ana jambo jema ya kunena juu yako, ila Yesu Kristo ni final word juu ya maisha yako. Neno moja kwa waimbaji ambao hawapendi wenzao au hawapendi huduma za wenzao yaani kuona zinaendelea. Hao wachana nao, Mungu mwenyewe ndiye atawajibu. Usingangane nao, maana ukingangana nao pia wewe utakuwa mjinga kama wao. Amina. Okay, neno lote kwa mtu ambaye anakutazama. Kwa yule ambaye ananitazama, hakuna mtu ambaye anasema mimi siwezi kuimba, mimi siwezi kufanya chochote. Nakwambia ya kwamba Mungu anatumia ile kitu kinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Nataka nikuambie ya kwamba usikae chini na hiyo kipaji yako ambaye Mungu amekupatia. Kuna wimbo moja nimeimba na Neema Mwaipopo ambaye inasema ya kwamba kuna watu wanazuia wengine wasifanye kazi ya Mungu, lakini nakuambia ya kwamba usizuiliwe na kufanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu na Mungu mwenyewe atakuonekania. Kwa sababu kuna wengine wampenda kufinyilia watu. Hiyo kazi yao unafinyilia mpaka nasema mimi sasa sitaweza. Huyu amesema siwezi imba. Unaweza kwa jina la Yesu. Hata kama sauti yako ni ya chura, jikaze mwendo na ujitie bidii na Mungu mwenyewe atakupa kibali machoni pake. Usifanye kile wanadamu wanasema, fanya kile Mungu mwenyewe anasema na utabarikiwa. Hebu tuwakaribishe ndugu zetu wa Kenya waende kutazama Madora TV, lakini kwa lugha Madora TV kwa lugha ya kikwenu. Na wakaribisha wote mfungue Madora TV na muiwatch zaidi, kwa sababu Evaline Muthoka atakuwa pale na nyimbo za Evaline Muthoka zinachezwa pale. Najua ya kwamba Evaline Muthoka anawapenda, na pia ukiwatch Madora TV utapata kukutana na Evaline Muthoka na Mungu wa mbinguni atapata kukubariki. I'm not analog,
I'm going digital. Amen. Yes, uko tayari kwa swali la mwisho la ziada? Niko tayari tu. Ade? Uko tayari kwa swali la mwisho la ziada? Niko tayari. Okay. Tuweze na swali la mwisho la ziada.